بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد اللهم ادخل على اهل القبور السرور اللهم اغني كل فقير اللهم اشبع كل جائع اللهم اكسو كل عريان اللهم اقض دين كل مدين اللهم فرج عن كل مكروب اللهم رد كل غريب اللهم فك كل اسير اللهم اصلح كل فاسد من امور المسلمين اللهم اشف كل مريض اللهم سد فقرنا بغناك اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك اللهم اقضي عنا الدين واغننا من الفقر انك على كل شيء قدير اللهم اشرح بالقران صدري واستعمل بالقران بدني ونور بالقران بصري واطلق بالقران لساني واعني عليه ما ابقيتني فانه لا حول ولا قوة إلا بك. Ndugu zangu wapendwa, tuko katika nukta ya mwisho au sehemu ya mwisho katika darasa yetu hii ya mwezi huu ambao tutafuta jibu la suala liulizalo vipi tutatengeneza mazingira ya uongozi ili tupate viongozi. Nimependa kuliacha suala hili kwa sababu ya kukwepa mijadala ya nadharia. Sawa iwe tutanena kiongozi huzaliwa, sawa iwe tutanena kiongozi hutengenezwa na kuundwa, yomavili aliyezaliwa na aliyetengenezwa akitopata mazingira ya kuongoza hawezi kuongoza. Sasa sisi la kufanya, bakiwa mwa kuzaliwa wako, bakiwa mwa kuundwa wako, sisi la kufanya ni kutengeneza mazingira ambayo yatatupeleka kwenye uongozi wa kisawa na yatafanya kudhihiri viongozi wa sawa. Na moja nilizungumza jana katika zitu ambazo twataka tuzishughulikie ni ile aloiita محور الاستقطاب في المجتمع او في ثقافه المجتمع ni kipi kinachowavuta watu katika utamaduni wa jamii, kitu gani ambacho ndio chapendeza, chavutia, chashindaniwa, chapimiwa watu ni nini? Ndio nikanena kuna jamii waketizie kushindana mishono. Yaani kitu kinachotumika katika jamii ile ni umevaa nini? Kuna jamii shindana kupika. Kuna jamii shindana kuteza harusi. Kuna jamii shindani wa kazi na kuna. Sasa tukasema Uislamu kwa muongozo wake wataka kitu cha kwanza katika jamii iwe mihwarul istiqtabi huwa alilm. Elimu. Na nilieleza jana. Na tutakapo kufaulu kutengeza jamii inayohukumiwa na elimu. Na mimi napenda sana kubaini, mwashike uzuri maneno yangu. Elimu haimaanishi nilinena jana kusoma tu sana. Yaani iteremshwe elimu katika maisha yetu na ndio iwe inahukumu menendo yetu. Ikiwa mukadima ya kwanza ni kusomesha watu,
ni kuboresha zituo za elimu, ni kumregesha msomi katika nafasi yake katika hii jamii ya kuheshimika, ni kumregesha mwalimu katika nafasi yake ya kuheshimika katika hii jamii na ya kutambulika. Ndio nikawasomea zile hadithi nilizowasomea, na ndio mmoja katika wanazuoni anena, al-ilmu yasna'u al-qiyadati sahiha, elimu ndiyo inayoweza kutengeneza uongozi bora. Elimu ya kihakika. Lakini pia kuna dauri la mujtama. Wako watu wamesoma leo dini na dunia, na mimi sana nitazungumza kwenye dini kwa sababu ndio umetupwa kabisa hii kwenye dunia. Angalau kuna nafasi za kazi serikalini, ata apply mwalimu secondary, ata apply sijui ukadhi leo akiwa pia ana hiyo degree ya sekula, aweza kupata kazi paka kwenye county, bora ana nini, ana bidii hata kama ya kupanga mafaili kwenye meza. Mujtama una masulia ya kuwapiga makamama wasomi na walimu, kama ilivyokuwa nyuma walivyokuwa wakipigwa makamama, ili ishajiishe watu kusoma. Wa ila tutapoteza hii nafasi. Suswa sisi tunaojivunia sana watu wa Amu, hali inavyokwenda mimi nawaambia, baada ya kama nyaka 10 tuta import walimu wa kusomesha dini, tuta import. Zamani tulikuwa sisi tukitoa tumepeka walimu mpaka Tanzania, mpaka Uganda, mpaka wapi. Lakini nawaambia hapa, na tumeanda. Ingawa sitaki nikinena haya maneno yatukuliwe kwa mizozo, wala siko kwenye kulaumu, najua sote twaja hapo. Mimi nakumbuka 1994-1995 alipokuja hapa samahatu Sheikh Hussein Ali Beidhuni kutoka Libnani, akaketi hapa akawa yuwasomesha, na ikawa sisi waalimu tukitoka madrasa saa 6 saa 8 hatuna masomo, tukifuatana waalimu zijana na kwa watu wazima katika wale waalimu, tukenda Tundani kule nyumbani kwake kusomeshwa. Wajua watu wa kwetu kila jambo hulitukulia mizozo, na mizozo yetu hutupekea mara nyingine kupoteza thamani ambayo hatuwezi kuipata tena mara nyingine. Yule hakuwa ni mtu wa kawaida hapa. Lakini hakuna mtu aliyeketi akaona kwamba huyu ni mtu, ni shekhe ameketi hapa nyaka 7-8, twaweza tukenda tukasoma tukafaidika kwake. Ikawa stiza, paka yo soma nyinyi. Mmekuwa kusilimishwa. Zile lugha za Kiamu zile. Umeelewa? Kwani hapa kumekosekana walimu? Ndio mimi ambaye huambia twapinga kitu kisha twarudi tukifanya. Yeo tumeita wa Masri tele mwini. Pale ilipokuwa ni mambo ya ushia, ilikuwa ni bina kubwa kuweta kuweta shekhe kutoka Libnani. Nawaambia tena sipingi. Na mtu akipata nafasi ya kwenda kusoma kwao wale walioko elimu ambazo hazipatikani huku, ende akasome. Mimi nawaambia ende akasome, kwa sababu wale wana zitu zingine huku hakuna. Ende akasome, hakuna elimu ya kutagua. Lakini utakuta
ile ile tabia zetu zile, kila kitu dhihaka dhihaka, kila kitu mizozo mizozo. Hii ndio thakafa mutakhalifa. Sasa na uongozi mizozo mizozo, tatukuliwa mtu mandazimu mandazimu yao, kishtuka mevishwa makoti, mepijwa picha, husimamishwa konsela. Yani kila mambo kisherehere yao. Sijui mayaona nyinyi mambo haya jamani, nyinyi mayatukulia mambo very easy. Mpaka mtu akitubia umfanye stizai sisi. Mpaka mtu akitubia. Yaweza kuwa kuna kijana hapa ni muhuni, mvuta bangi, umfanye kila yambo. Mara Mwenyezi Mungu amempiga kofi la tanabuhi. Ameamua mwenyewe, amewata kila kitu, basi atatamani kutembea barabarani. Badali ya akipambana na watu wa, atahisi kwamba yeye watu wametambua ile mabadiliko aliyoyafanya kwenye nafsi yake. Watu wampe hongera kwa na tuko pamoja na wewe na tuko support. Utasikia shekhe salamu pijwa na ulitima. Ama sivyo tulivyo hivyo. Utasikia oh kunani yo waya. Wangine tukambia amgaleo tusikitini, baada ya siku tatu tutanzengea, ni haya pata tu hayashika. Yani ni lugha za kuvundana moyo tu basi peke yake. Hii ndio ninakusudia mimi, thakafa hii ndio inaojenga mazingira ya uzembe, ndio inaojenga mazingira ya wale wenye mambo yao na walokuwa na serious waangalie shughuli zao wafanye, kwa sababu hakuna mtu atakubali kutezewa umri wake kwenye mzunguko huu. Mimi nawaambia, na that's why wasomi wengi wakimbia. Hakuna mtu atakuwa tayari kuketi kwenye mzunguko huu wa shere tu, wa shere tu, wa kila asubuhi yale yale. Hakuna mabadiliko. Hakuna. Tutaathiwa sisi kwa sisi, tuteze lele mama na ukuti. Lakini moja katika elimu imeambia jamii teze dori, na tutengeneze huitwaje culture ya kuwapiga makamama wasomi na kuwajali na kuwatumia kwa mambo ya kihakika, sio kwa maslaha ya kibinafsi, na kudhibiti tajruba. Tajruba katika dunia kuna kanuni ya hukumu dunia. Na juzi niliishiria hii kanuni mimi kwenye mambo ya elimu. Katika kanuni zinazohukumu dunia hakuna mteza pweke. Bala aloanda yeo. Chochote unachokianda, chochote unachokifanya, kuna walotangulia walofanya kama wewe ama mfano wako wewe. Hizi huitwa tajruba za walokutangulia. Sawa walokutangulia kigeneration, yani wamekufa, ama walokutangulia kiumri. Na atakaye kuja kutaka kuanda lake peke yake, na awe yeye hataki kuambiwa kuna mtu aloanda, hafiki mahali. Na ndio utakuta katika sehemu kubwa ya Qur'ani Mwenyezi Mungu amkaririya mtumi mitumi waliopita akimwambia muongozo wao, endelea pale walipokoma. Ulaika alladhina hada Allah fabihudahum. Ile inamaanisha nini? Mpaka Qur'ani Mwenyezi Mungu asema sio ilo kuya mando. Qur'ani imekuja kuendeleza yaliokuwekwa kwenye Taurati na Injili na kuyaboresha na kuongeza yaliyopungua. Sio mmenielewa vizuri sana jamanini? Sasa hapa inamaanisha nini? Inamaanisha maendeleo ya jamii ni mrundiko wa juhudi za generation baada ya generation. Ukiukata mrundiko ule tutapotea.
nitawapa mfano, kuna mwanachuoni mmoja anajaribu kumkumbuka nani, nafikiri ni Asyid Mujtaba Lari kama sikukosea, asema lau faradhna wa fardhul muhali laysa, lau tutajaribu kufikiria, najua si jambo lawezekana, lakini hebu tujaribu, hii elimu ilipofika leo duniani ipotezwe yote, ya dini na ya sayansi, zitabu zote za tafsiri zipotezwe, zitabu zote za fiqh zipotezwe, zitabu zote za usuli zipotezwe, na walohifadhi wasahaulishwe. Lakini utaniambia imepotea Bukhari, lakini kuna mtu amefanya nini? Ameihifadhi. Asahau. Sayansi hivyo hivyo, zitabu zote zipotezwe, paka turudi za Ugiriki zipotezwe, kisha muambiwe haya ndani ulimwengu mtaenda wapi? Itatubidi, asema, turipiti kila lilofanywa kwa muda ulofanywa kwa kipindi cha miaka 6,000-7,000 kilichopita. Yani, tuataka tena miaka 6,000 mbele kufika hapa tulipofika. Turudi kwenye jiwe. Tulijaribu jiwe, paka liwe kisu, tutoke, tungie kwenye zama za chuma, tutoke. Yawezekana? Kitu kinachotufanya sisi leo tuweko mbele, sisi. Niwape mfano wa kimaterial leo. Amekuja babu wa 10 amejenga kibaraza. Amekufa. Amekuja babu wa 90 amejenga kibaraza yula nini? Ya kile kibaraza. Amekufa. Amekuja babu wa 8 amejenga kibaraza cha 3 yula kibaraza cha 2. Amekufa. Zimekuwa ngazi ngapi hizo? 3. Wahakadha mpaka tumekuya sisi generation ya 10, tukia zibaraza zimeze kusikilia 90, sisi tutajenga zibaraza 10 ama tutajenga kibaraza kimoja? Kutimiza 10 tutajenga kimoja. Tunapojenga kimoja tusijione ni werevu sana, kwa sababu kile kimoja automatic kisha tufikisha mwezini tukawafanya walojenga 90 wote mbapumbavu. Hapa ndipo ninapokusudia mimi. Watu ujisahau. Naweza kuwa wewe hapo ulipo hurewarewa, ukaondoshewa zibaraza 90, utaporomoka, huyu utatumbukia kwenye shimo gani? Usimeme kwenye tajiruba za watu walio kupita. Ndio yale niwaambiao. Wazee wetu wamefanya, wamejenga misikiti, wametuatia, wamejenga zituo, sisi tumeziendeleza pale walipoanza wao. Leo mzee wetu Mwenyezi Mungu amrahamu amlipe mema, ameanda wale wenye umri wa miaka 60 watakumbuka ule msikiti wa kwanza ulivyojengwa hapa. Bloki limekelea huku, bloki limekelea huku, sio? Hujengwa nusu nusu, mara ule imeta kifuko cha simiti yeo, baada ya miezi 6 upatikana kifuko cha simiti kingine. Hauna level ukuta, sampuli kukinyesha kuketiki msikitini. Ulikuwa ni banda hapa. Lakini bandra lile ndio limezaa haya tulionao leo sisi hapa. Ambao pengine wewe umekuja kuyaona tu, ustadhi darusi, si ustadhi darusi. Haya ni mavuno ya juhudi za watu wengi. Wamechangia wengi. Leo wewe unapoketi tu, mfano mimi huambia angaliani haya matirisi kwenye madirisha, ukiangalia usikia raha. Almarhum Sheikh Ali Sabu Al-Hafidh. Haya matirisi ya muyauna ni mkono wake. Na hizi ni katika fani zilikuwa kwa amu za potea. Asi masala ya kuwetwa, ya kuwetwa kutoka Mombasa, wala Nairobi, wala wapi. Ni mkono tu. Wala hakuwa na kompyuta ya kudesign. Tumefahamiana? Na ukiliangalia la kwanza na la pili, chapa kimoya. La pili na la tatu, chapa kimoya. Iyo ni sanaa hiyo. Made in Lamu. Hakuna mkono wande. Naam, pangine hizo khati za yu, kulikuya muirani kaziandika hizo za yu. Lakini haya matirisi ya kuchonga haya ni almarhuma Al-Hafidha Sheikh Ali
alisabu rahmatullahi ta'ala alayhi. Na wengi kama marhum Ali Hadi ndio alofanya wiring hapa na kila kitu, mzee Ali Hadi mwenyewe. Walio changia kila upande, walio somesha. Sasa moja jamii katika kuhifadhi elimu ni kujua kulinda tajruba, mpandamano wa tajruba za jamii yake. Mimi na rafiki yangu mmoja apenda sana yeye kufuatilia mambo haya ya turathi. Katika kila siku unishtakia, hukereka, ni ile misikiti ya kae tunavyoipoteza. Kila siku unishtakia mambo haya, kwamba tufanyeni repair, si tatizo, lakini tujaribuni kiasi kikubwa wakati tukifanya repair ile architect ya zamani inaobakisha tajruba zetu katika historia isipotezwe. Hata hii pia, hii imezojengwa miaka 100 yao, nyaka 30, ma sofa sasa yao ina nyaka 50, imejengwa 71. Lakini hapa kuna misikiti na miaka 700. Kuna misikiti na miaka 800. Kuna misikiti na miaka 600. Kwa hivyo kuna baadhi ya zitu ni karata kwa kwetu na kwa zizazi zitakazokuja. Watakuja watasema kwamba huku ni kwetu, tulikuweko huku kwa miaka 1000. Dalili nini? Moja ni waje wataalamu wathibitishe, watapima tu huno ukuta una nyaka kama mingapi. Lakini sasa sisi hubomoa tukitia bloki la sasa la kutoka kule Kisumu ndogo. Likipimwa litakuja kuonekana afadhali lile kanisa la pwani la zamani zaidi kuliko msikiti wenu. Sijui mmenielewa vizuri sana. Hifdhu tajarub, na kujenga, kwa sababu watu hukua kwa kupandamanisha tajiruba zao. Sitaki niwacheleweshe sana hapa. Hivyo haya yote yaingia katika elimu, research. Mimi wa'udhu billahi maratan ukhra min qawli ana, katika ndoto zangu moja, alhamdulillah, katika mambo mingi nilitarajia kuyafanya kwa umma yangu, kwa umma wangu, Mwenyezi Mungu alinipa taufiki, yamefanyika. Kuna mambo mabili ndio sikufaulu kuyafanya na sijui kama nitapata fursa kuyafanya. Moja ilikuwa ni kuanzisha research center. Kwa katika hamu, hata nishazungumza na baadhi ya wasomi na marafiki zangu wengi, nawaomba na nikawa nawaambia, Mungu siku akinipa uwezo wa pesa, nataka nianzishe mahala pa utafiti, research center, lakini patahusika peke yake na adirasati sawahilia wal islamia bas. Na nilikuwa lengo langu moja ni kuleta wale wasomi wetu pale, kuwe kuna makongamano mada baada ya mara, na la pili ni kufungua channel na zijana walioko zuozi kuu katika kuwashajiisha kuandika papers fulani za kuhusu mambo ya huko. Kwa sababu zile tukiwazowezesha zijana kuwalelea, kuziandika na ndio twakusanya hazina mzuri manzo ya research, na twaleta ile haraka ya kielimu na kila mambo. Ambacho hii ni challenge naitoa mimi kwa wale wenye uwezo wa kiakili na wakimada, ni jambo ambalo misilioni lina mambo makubwa na halitaki kuanda kwa ukubwa sana. Halitaki kuanda kwa ukubwa sana. Laweza likaanza kwa udogo, likakuwa na likawa kubwa. Lakini ni muhimu sana katika MUI, umezokubaliwa na UNESCO ulimwenguni. Jamanini, MUI ulizokubaliwa na nani? Na UNESCO ulimwenguni. Uwe sisi hatutokuwa hata na ki research center kimoya cha kusoma hunu MUI.
Naam, utanambia ziko kule Mama Arafa, American Corner, ipo museum. Haa, twataka chetu ambacho kitatupa uhuru kukifanya kwa namna tutakao sisi, si kwa namna watakao wazungu na serikali. Hapa muhimu sana. Hapa muhimu sana. Na ni mambo yataka yatiwe akili. Lakini tatizo liko hapa sasa. Ndio Sheikh Hassan Safar afupisha, asema mazingira ambayo hayawezi kutoa viongozi wala kutoa watu wenye kuongoza ni mazingira ambayo yametawaliwa na thakafa mutakhalifa na utamaduni ulioko nyuma. Utamaduni ulioko nyuma nini? Ni ule ambao haukuwa na elimu inaoongoza, hauna maadili ya kihakika, hauna values za kisawa sawa. Sasa ili kurakibisha, ndio kitabu chake akakiita At-Taghyiru Thaqafi Awwalan. Ili kubadilisha kila kitu katika ule mui, ni lazima kwanza, hatua ya kwanza ibadilishwe ile thakafa. Ile thakafa ya upuzi upuzi, ya shereshere, ya mizozo, ya uwinga, yani ile mnaoita kwa maina yoyote tunaoita hapa mwini, ile yatakaiondosha. Imetutukua sana. Na ndio yatupeka katika maisha yetu. Kuiondosha, asema Sheikh Hassan Safar, si rahisi hivyo. Habaki kitoka hapa, mtu waza kunilia. Sasa tutaanda vipi sasa? Taratibu shekhe. Hizi ni safari za takanyaka 50 nyingine. Za takanyaka 50. Msikizeni Sheikh Safari asemaje? At-tariqul wahidu litakhallusi min hadha al-waqi'il mutakhallif huwa rafdhu hadhihi thaqafati al-mutakhallifa. Ndia pekee ya kutoka kwenye matatizo haya tulionayo ni kukataa katakata huu tamaduni wa kipumbavu unaotupeleka sisi. Twende wapi? Walbahthu an islamina alhaqiqi, tutafute uislamu wa kihakika. Narudia, wa kihakika, si wa kuvaa kanzu na kofia, si wa mavazi, si wa tasbihi, si wa ndevu, si wa kandu fupi, si wa zibandiko. Kwanza twendeni kwenye ruhu ya Uislamu unaotawali kuendesha maisha yetu. Wa islamina alhaqiqi wa thaqafatina alasila, na utamaduni wetu wa kihakika ule, sio utamaduni wa mpandamanisho. Lakini asema, lakinahu laysa tariqan sahlan mu'abbadan bilwurudi wazzuhur bal huwa tariqun shaqun muzdahimun bil'araqil wal'aqabat mazru'un bilashwaki wal'algham. Sindia rahisi ambayo imetandikwa maua, bali nindia mzito yenye msongamano wa pingamizi na zizingiti, na imezoya miwa na mabomu ya kulipuka ndiani. Sindia rahisi. Na wengi wamejaribu, wengine wamekufaulu, wengine wameinua mikono ndiani, wengine wamemalizwa wao. Wewe kwapo utakuja kukwambia. Utamalizwa wewe pia. Wengine. Pia hapa kuna haja ya yoyote atakaye kuanda mwamko awasome na hawa wengine waloanda, walifika wapi, ni kipi kilichowafikisha. Asema Sheikh Hassan Safari, tatizo liko kwenye mambo matatu. Challenge kubwa ya kuleta mabadiliko katika jamii ya kithakafa ili tutengeneze mazingira ya uongozi. Kwanza asema mwanadamu siku zote ni mzito kuwata alozoea. Mazoea yana taabu, mwenye kuimba alinena. Mazoea yana taabu.
Watu wa shanini, mesikia tu. Sisi tuko siku zote, amu umekuya yeye na mambo mapia, si wenye hulala, paka saa nne, saa nne, henda zetu mkunguni, saa nane, henda zetu kulala, saa kumi, utezo baula kera, mkwa kutuetea mambo mapia. Hizo nkatuka zile lugha hizo. Sisi siku zote tuko wana huingia madrasa saa mbili, saa moja, usomeshe, hakuna dhiki, kuna tukera wewe umekuya, utuze na mabuku, utakuyua mingi saa ngapi, utakutoka saa ngapi, mambo gani haya? Sisi, utazisikia zile lugha. Asema Sheikh Hassan Sofar, su'ubatu takhallusil insani minal adat. Mwanadamu yoyote ana uzito sana kuwata aloyazoea. Ako tayari. Na hususa ikiwa yale aliyoyazoea aliyarithi kwa walotangulia. Hapo sasa ndio huwa kizaazaa zaidi. Kuna makati utaambia umetapia bwana. Kwa nini umeandaa hiyo? Sisi tulikuwa na mudiri kabla yake fulani, tulikuwa na mkubwa, hakuweta mambo haya. Ndio utakuta, asema Sheikh Hassan, mitumi wengi walikabiliwa na changamoto hii wakitaka kuleta mabadiliko. Wakiambiwa, wa idha qila lahumu tabi'u ma anzala Allah, qalu bal natabi'u ma alfaina alayhi aba'ana, awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun. Hapa. Kwa hivyo yataka uelewe kumwamsha mtu na mazoea yake ni kama kumwamsha kijana na bugu la mamake. Na hususa mazoea yale yakiwa yana raha ndani, yani ya kuketiwa, ya kupigwa story, ya kufanywa shere tu, hayana thamani. Mathala leo utasikia kila mtu hataka elimu, maiweza elimu? Elimu haii kwa kuvaziemba shekhe. Sisi kubwa kwa mtu, mimi amua takustadi sasa, bismillah shekhe, takustadi, wepijia kiemba na nsuwaki ndomoni, ya shekhe bado, taratibu wala. Yataka kupija hondo miaka usome haya mambo bana. Pacho mepoteza umri wao hapa, na hawa kupata hiko, hata asilimia mbili hawa kuipata kwenye elimu. Na mtu pangine, amengangana nyaka 20 usoma Uislamu. Ndole baba alimuuni zamani, akamwambia mwanangu wewe soma wataka kuwa kama nani? Akamwambia baba nataka kuwa kama wewe, akamwambia afana alaik. Akamwambia nini baba? Akamwambia ushafeli. Akamwambia nini? Akamwambia mimi nilikuwa nataka kuwa kama Ali bin Abi Talib. Na mmefika hapa. Unionapo. Wewe umeneka target yako mimi? Utafika wapi wewe? Huoni alama zozote za seriousness za kusoma? Poleni, nataka kuambia mimi ni mmoja na maneno ya mimi nawapa. Kama kuna watu wataka kuhakikisha maneno yangu, wafanye research, watembee kwenye dini na kwenye sekula, wanaambie kama kuna wasomi hapa hapo, zaidi ya kungoja mtu ya kutoa muhadhara peke yake ndio asome. Dalili, library hula mavumbi. Si hapa, si Riyadha, si tembeani library zote. Nendani la Mufoti, nendani kila mahala. Angaliani ndani ya ma library kuna nani? Na lau mtu atakubali kutupa kitabahu, linakaraahu, kabla aniukala lahu ikara kitabaka. Kila mtu atupe simu, atuione, ana Google zaidi kwenye mambo gani, ya kiilimu ama ya kipuzi? Hatuko kwenye kusoma sisi. Hatuko kwenye risala. Na maswali mingi tunayoulizwa ni maswali ya watu wasosoma. Mimi huambia mara nyingi, mwanafunzi wewe umesoma mpaka umemaliza thanawia au mpaka umemaliza diploma, waniuliza mimi kwenye WhatsApp shurutu ludhui.
sikwambii umezihifadhi, hata mimi kuna wakati uzisahau. Huyui kufungua kitabu? Huyui kufungua kitabu? Muya katika tabia ya mtu asiyokuwa msomi, apenda kuuliza kila kitu, hata kujisumbua. Au mtu kwambia, ustadhi, maana ya hii aya nini? Afana alaika sheikh. Sisi tulipokuwa tukisoma limnani kuuliza swali hili tolewa klasini. We una kamusi kwenye maktaba yako, we una utukuzie simu ina Google kwenye simkono wako, uniuliza mimi maana ya aya? Na wewe mwenyewe umesoma paka thanawia? Sijui tumo vizuri sana. Tunataka mambo rahisi rahisi ya kuwetewa kwenye matasa. Nani aweza kuinama kupoteza masaa matatu manne kila siku wewe uko zitabuni? Nani asoma data za unumui? Apitao mahospitali kwa kadhi na nini, ukaketu ukapoteza wakati. Data rahisi utaipata wapi? Mkunguni. Data rahisi upatikana wapi hapa? Mkunguni. Ndio sikia, ah, bana kura 1030. Wewe utoka nayo maana siasa wenda kuifanyia campaign. Kalama watu 1000. Tezwa shero kaliwa senti zako mpaka ukamaliza. Sijui kuna talaka, sijui kadha. Nani alokuambia maneno haita kitu kusoma? Kufuatilia. Jamani ni poleni, mimi huniuma hizi zitu kwa sababu ni zitu nimezinena, nimezinena mpaka zimenifika hapa. Huna. Vipi tutatengeneza jamii? Pili, asema Sheikh Hassan Safar katika maadui wa pili wa kuleta mabadiliko ya kitamaduni. Kwanza ni mwanadamu, kila mmoja ni adui yako kwa sababu waona wataka kumbadilishia mazoea. Pili asema athaqafatul mutakhallifa tansajimu ma'arraha. Sikilizani vizuri sana. Tansajimu ma'arraha wa athaqafatul hayya la tansajimu ma'arraha. Thakafa ya kuzembea huenda sambamba na starehe. Wakati takuwa mingi mabarazani, wakati tele wakuketi kupiga story tele, lakini kwa wakati wa nusu saa kusoma hakuna katika jamii hiyo. Wakati hakuna. Taona wewe uko msikitini hapa, mealika watu yambo poleni magharibi. Nusu saa tu. Umeongeza dakika mbili na moja ukoangalia saa. Bakitoka wote asimeme pale mabarazani zungumzo Manchester na Arsenal. Poleni ya. Wakati baraha mwingi tele mabarazani manini kuropokwa kubobokwa. Lakini dakika 20 30 na kuna. Na ukitaka kuleta mabadiliko ni lazima kila mtu aamue kuanza haraka. Niliwaambia hakuna kiongozi Superman. Watu wote wawe very active. Nendani kwenye miilo amka, msione tu huku kwenye TV uoneshwa majumba. Nenda waulizeni watu, nenda kaishi Japani mwezi mmoja uangalie watu duniani uishi vipi. Japani kwa miaka 50 imetoka kwenye ivu, imekwenda kwenye kilele cha ulimwengu. Lakini watu uko walivu kwa kotoda. Simenelewa jamani? Watu uko walivu kwa nini? Kwa koti oda. Yani kwa kulazimishwa na koti, lazima wende livu. Hapa utolewa za urongo kwa barua za madaktari za urongo. Mtu afanya kazi masaa 16 kwa siku, non-stop. Si wiki, si mwezi, si mwaka, si miaka 10. Non-stop. Ndio ukaona leo wewe wamefika pale walipofika, hawakufika kwa bismillah wala kwa Allahumma salli shekhe. Tuelewane vizuri sana. Wamefika kwa bidii. Mwenyezi Mungu ametuambia msinione mimi napinga bismillah, msinifahamu makosa, wala mtu asije kuzitumia hizi lugha kukrosi maneno. Mwenyezi Mungu amenena walladhina jahadu fina lanahdiyan. Bismillah itafanya kazi, Allahumma salli itafanya kazi ukiweka guu lako. Ndani mkaangalieni watu tamani.
mtu atoka saa kumi ya alfajiri akata masafa ya kilometa 10, 15, 20 hana nauli ya kupanda matatu, endao kwenye kazi atapata 200 kwa siku. Na ili afike kazini, kwa vile hawezi kupanda gari, akiwa talipa na gari hizo 200 hazitotosha, hubidi atoke nyumbani saa 10 alfajiri, na akirudi akifika nyumbani saa 3 ya usiku, hulala saa 10 alfajiri, siku ya pili ataka nini? Ataka kutoka tena. Na hiyo 200 aweza kufika ni kwenda kushika foleni, akifika kwenye gate washatukuliwa namba inayotakikana, yeye akaambiwa leo rudi, hakuna kazi paka kesho. Mitain nimewahi kutolea story hiyo kama nyaka 10 zilizopita. Kumekuwa kijana hapa wetu hakiki kuomba kazi, zungumza na headmaster, hana metumandika kijana wetu fresh atoka college, tukamwandika Sunday asubuhi. Mimi kipaliza saa 6 mkonda zangu, mara saa 8 napigiwa simu naambiwa ule amejibu kazi. Salama, kuna mtu amemtisha. Mimi kama uni yangu umeze kufuatwa, wewe ushakuwa kafiri, wewe ushakuwa kadhaa, na yua ile mizozo ya kiamu, utakwambia eh mkora kule. Kamuuliza sababu ni nini, akaniambia menena uketi tu ndani mbali sana na sofa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ukiwaona watu wamenyamaa, wale wamechoka. Ala kulli hal. Keti tu ndani, asubuhi asomeshe, arudi mtaani ndio kale. Kisha tena saa 8, hawezi kufanya kazi hizo. Afadhali keti nyumbani. Kisha wewe utakuwa mwanangu wetu amehusudiwa, amepiga utoa maustadhi kisomea suratu Yasini na Nabahani tu. Hakubadiliki kitu. Hii ndio hali ilivyo. Raha. Ele nahwa. Raha, tupe raha. Tasikia jamaa wametoka tu mazungumzo ni raha tu. Kuna twari gani yao alaligonge? Kuna twari gani yao? Unenua hiyo huko, kuna mizozo gani? Thakafa mutakhalifa yaenda sambamba na raha. Thakafa haya haikubali raha. Yataka watu very active waamue. Na mwanadamu siku zote akitauzwa baina ya raha na shida utaua nini? Niambiani. Utaua raha. Na ikiwa wewe wataka kuamsha wamekuona huatia kwenye shida, watakuwa wewe nani wao? Ni adui wao. Kwa hivyo hao ni katika maadui wangoje kukumaliza. Baban hawa takuja hivyo kukumaliza, utakreativa kila zitu sasa. Tatu, asema Sheikh Hassan Safar, sasa kuna na mainvesta wa ile mazingira ya kiuzembe. Kuna watu wamekuja wakainvest kupitia ule uzembe ulioko na kupitia ile raha. Wao wametengeneza biashara zao na soko zao pale. Ili soko zao ziendelee na biashara zao ziendelee, ni mazingira yale yabakie. Ukiyagusa wao ni adui yako. Sijui umenielewa vizuri sana. Mfano leo kuna watu wametengeneza, tuje kwenye siasa, wametengeneza mazingira ya kununua watu kwa senti. Japokuwa tutukana waliotengeneza mbao wao wana siasa, sisi. Hawa na siasa siku ya kusimama hutuilia sisi maustadhi. Hey, maustadhi tupatikene wewe. Tadhi bwana nyinyi mtaka muambie watu bwana wasizanye kura. Inshallah tawaambia. Lakini hayao kuwanunua ndani. Si nyinyi. Wana siasa ama nzizi maustadhi? Ni nyinyi. Aliwatia bei nani? Ni nyinyi. Kisha nyinyi hurudi mkiwa lani kwamba wamekuwa hapaka wazanye. Sasa wao ndo walitengeza haya mazingira, kwa sababu walipotengeneza mazingira haya waliua ndio biashara yao zitafanya kazi. Sasa wewe ukia ukiziondosha biashara hizi, watu watakukubalia? Niwape mfano. Kuna wale mabroka. Wata ule gavana mwenyewe. Kuna wale wanaotuuza kwa wanasiasa, wale wasito wale. Wale henda akamwambia swa bwana, angalia mimi mtaani kwangu wewe ni atia mimi. Wewe ni pa 200,000 tu. Kazi si kwako.
Kwa mimi kama mimi nilikuwa kusimama shortcut hiyo ya nini, nenda nikapijane kifua niangalie mai hutoka barabara nizitengeneze, na mimi naweza kupa wewe 200,000 utaniletea kura zote. Sasa na yule ni duka lake lile pale, zile 200,000 kuna percentage yake na kuna mambo yake. So yeye ukija ukimuondoshea lugha ya mtu kununua kura na awe kiongozi atawasiliana na wapiga kura moja kwa moja, huyu broker huyu atia unadani kura huyu umempangia kula nini wewe? Kwa lugha rahisi tu hiyo. Leo mathalan vijana zetu waumia kwa nyunga na bangi, lakini kupitia mazingira haya watu watengeneza pesa. Kuna maduka ya watu. Leo vijana zetu waumia kwa miraa na mongoka, sote twaona athari zake, lakini kupitia uzembe huu kuna watu wametengeneza maduka. Wahakadha pijani mfano kila kitu. Sasa Sheikh Hassan Safar anena nguvu ya tatu. Kwanza mwanadamu mwenyewe hakubali kupokonywa mazoea, zita. Pili, akibaki kwenye thakafa mutakhalifa kwake ni raha, mabadiliko yatampa masulia na mbio na nini hataki. Tatu, asema marakizul qiwa tahmi thakafata takhalluf, senta za nguvu ulinda huu tamaduni mbaya usiguswe. Na kabla sijaenda hapa, juzi niketizie mahala sitaki kutaja mbaka, mara kumepita kikosi cha polisi kama 5, 6, 7 wave nguo za raia watukuzia na simbo mikononi. Mimi nikanena kuna nani leo? Katika kuongezea na baadhi ya watu kauliza kuna nani leo? Kuna msako? Ah, kanambia hao hutilia raundi senti zao za mahonda. Kamwambia siku hizi siko sana kwenye harakati mimi, mara nyingi wasijui yanayoendelea. Lakini kamwambia nakumbuka wakati wa kupambana na drugs, kila tukipanda kule yu polisi kwenda kutaka kusaidia, kwa sababu watuambia nyinyi raia mtaka msaidie. Mtusaidie sisi security kupambana na haya maradhi. Sisi huenda kusaidia. Kila tukienda huambiwa iteni list. Kumbe ile list wao wataka kuiua kama kuna maduka mapia ya kwenda kutukua senti. Sijui mmenielewa vizuri sana. Sasa wao pia hawataki hizi drugs ziondoke, kwa sababu watu walikipata mpaka shilingi 5,000 kwa siku. Apita haswa mahala fulani na fulani ana share yake apewa. Na huyo ndio ameitwa kulinda nini? Kulinda mui. Sasa huyo siku akikuona wewe hupambana na yale mambo kuyaondosha, wewe huwa humuondoshia nini wewe? Mamuondoshia duka lake? Atauza wapi tena? Na ndio utaona yule Mungu amemukhtari alipokuja huko, alikuwa story ndefu semi na nini, alipokuja yule aliponena mahonda stembe tena alihitaji dakika 5 mathalan, yani alihitaji dakika 5 yule alokufa. Hawa wengine watukuzie, jana napita polisi, mimi unena nataka unisikie, jana napita polisi kumepigwa foleni kama mahonda 7 pale ngoja watu wanataka kutoa senti. Hawataki kuondosha, hao wameziweka nziduka zile. Sasa marakizul qiwa, Sheikh Hassan anasema senta za nguvu ulimwenguni hazikubali uondoshe huu utamaduni, kwa sababu wawaondoshea maduka yao, biashara zao, safari zao. Ni zipi senta? Ndio ile aiita yeye athaluthul la muqaddas, triangle ambayo si takatifu. Na asema hawa gani hujikuta wote mwa moya, kwa sababu interest imewakusanya ni moya. Anaita athaluthu alla muqaddas. Ni nani Sheikh Hassan, hebu tueleze? Atuambia as-sultatu taghutiyya wa'adhu salatin al-athriya'u al-mutrafun. Hawa watu watatu watawala wa kitaghuti, wanazuoni watumishi wa nani? Wa utawala
washehe wa nani wa watawala. Na watatu nani? Sikwambii matajiri, si kila tajiri ni mtu muovu. Ngoja nimalize kufasiri. Al-mutrafun, wamezokolewa na ufisadi wa corruption za senti, au itwa mutrafun katika lugha ya Kiarabu. Na ukiangalia hapa, angalia ni mtezo wa corona ulivotezwa ulimwenguni, mtezo na watu wangapi? Hawa watu watatu. Sasa nyenye mkweni kila aina mtakalo kwa mkuu lobby sijui nini. Ni watawala wa nchi kubwa kubwa, sultani taghutia. Ma businessman kama kina Bill Gates, duniani huyu Bill Gates sijui na nani, wamezo invest kwa sababu wataka kutengeneza mamilioni ya pesa, na baadhi ya madaktari walokodishwa kupiga debe la wanasiasa na hawa matajiri. Mashekhe wa watawala, si mashekhe wa dini tu. Sote tuelewane, ha? Ni kila msomi ambao ameikodisha elimu yake kwa mtawala kumtumikia nani? Tawala. Sasa uwe ni shekhe, uwe ni wakili, uwe ni daktari, uwe utakaokuwa, wewe waingia katika uadhu as-salatin. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowaeleza kwenye Qur'ani. Hawa wakija ndio yale ndozungumza Juma. Hawakukubali. Na ndio utakuta wale muslihina kupambana mapambano matatu. Mapambano ya ndani na ya nje. Kukataliwa, kugomewa, kwa sababu huku ndani watu hawataki mabadiliko. Engezea sasa mabadiliko mara nyingine yakija, huja kama mwiko. Mwiko mauiwa kazi yake, sio? Mwiko ukiutia kwenye sufuria kazi yake ufanya nini? Cha yuu henda tini, na cha tini kenda yuu. Kuna watu uzione hisabu hizo. Ili kusitokee mabadiliko, yeye abaki pale alipo, ni lazima yastopishwe mabadiliko. Sababu leo mathala mimi niwaambie ukweli, kumebadilika, tumekuja kuipa elimu mbe, kuna watu wengi wataambiwa step down, shekhi apisha watu wasome waongoze bwana. Step down. Nani atakubali? Na ashajenga empire. Nani atakubali? Sasa hawa wote ukutangilia. Na ukaiona sasa wewe wapindwa kila upande. Sasa yataka mkono wa nini? Wa pamoja na kazi ya kudumu ya muda mrefu, na ni wachache wanaotoboa. Wengi ndiani hutoa mikono. Na mara nyingine hushindikana. That's why Nabii Allah Nuhu alishindwa. Na si aibu kushindwa. Sharti yulikane neno hilo. Wala kuna mwambia mtu, ukimwambia mtu bwana, hutosha hapa, akwambia ewe mbona mwalimu, ah kuna mitume walinua mikono. Nabi Allah inuwa alimwambia, ya Rabbi tosha hapa. Alfa sana. Kuna zaidi ya? Alfa. Inni da'autu qawmi laylan. Wa asrartu lahum. Inni u'alantu lahum. Wa asrartu lahum. Wa inni kullama da'autuhum litaghfira lahum. Ja'alu asabi'ahum. Minal. Wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Zote zile asema na pingamizi. Mwisho ndo kanena, ya Rabbi la tadhara ala al-ardhi min al-kafirina. Mungu asitufikishe mambo ya hapo tukawa ni wenye kuwapizana. Lakini ile yaonekana kwamba la tadhara ala al-ardhi min al-kafirina dayara innaka intadharuhum yudhillu ibadaka wala yalidu. Yani hakuna matumaini hata kwa generation itakayokuja. Ndio maana ya Nabii Allah Yunus, hakuna matumaini hata kwa next generation, yani wala yalidu illa fajiran kafara. Kitu tunachokitaka sisi ni nini? Mimi maswali mingi, tuande wapi, tufanye nini? Hapo niko pa kwanza. Watatubadilishe utamaduni huu tulionao, tubadilikeni. Moya moya, wawili wawili, watatu watatu, tuangalie tutaelekea wapi na tutaweza vipi. Na wakati tukibadilika, automatic, mimi nawaambia automatic,
mutaona watu wenye kuwaongoza unuuma tele, na mutaona ajabu. Wakati mutakapo kudhihirisha kwamba kweli mataka kuongozwa, hakutaki teza na shere, kweli mataka kuongozwa, mutapata ziongozi tele tena ambao watukuzie ruhu zao na damu zao kwenye zitanga zao za mikono, wako tayari kutoa kila kitu chao kwa ajili ya umma. Wako. Taweza kuamini na wewe, hatuwayui, lakini wako. Ni nani aloyua katika mui wa Maka akiketi kuna mtu kama Ammar bin Yasir na Sumeya waweza kutawanya damu zao? Nani alikuwa akiwa hisabu kabla ya mwamko? Nani? Nani aweza kwenda Maka akaketi akanena katika watu watakao kunifaa hapa ni Sumeya? Sumeya watu watakuteka. Mtuma weshewe nyumbani jikoni upika tu utua. Mwangalie Sumeya ndio mtu wa kwanza alotawanya damu yake. Nani alotarajia? Mwanamke mtumwa hakuna moyo wao. Aliketi mbewa kwanza akamwambia ya Rasulullah damu yangu tatawanyika mando. Sumeya, Bilal, Khabbab ibnul Arat. Ni nani alotarajia ule nani ule alikuwa balozi wa kwanza wa Madina huyu kijana huyu? Ha? Mus'ab ibn Umair. Mimi nimewaambia nimalize kiswa chake kwa darasa ya leo kwa vijana. Mus'ab ibn Umair amezaliwa kwenye familia ya kitajiri sana Maka. Alikuwa ndani ya Maka, ukitaka kupiga mfano wa kuvaa kwa vijana barobaro, wapiga mfano kwa nani? Hakuna nguo itokao duniani asivae yeye mando. Iwe Yaman, iwe Sham, iwe popote itakwenda kuagiziwa na wazee wake yetwe. Ni kitupa cha ruhu cha wazee wake. Yani ni kijana ameinukia kwenye starehe, kwa lugha zetu kwenye ulava, hataki kujua chochote. Ana miaka 19-20 sijui. Nani aweza kuamini kijana yule atatupa nguo zile avae nguo maraka? Nani aweza kuamini? Baina laylatin wa duhaha, Mus'ab ibn Umair amewakimbia wazazi wake. Wazazi wake hawataki kusilimu. Amesilimu, ametolewa nyumbani, amepokonywa kila kitu. Umfuete mtumi hungoja cha kupatikana naye ale. Siku tu, si masala ya kuketi kusomeshwa miaka 10. Madini ziko ndani ya moyo. Na mtume angalia, walipokuja watu wa Madina wakazungumza na yeye, wakamwambia ya Rasulullah tutaka balozi. Balozi wa kwanza alotauliwa katika dunia ni Mus'ab ibn Umair. Balozi wa kwanza ana miaka 20, 21. Yaani kama hawazijani. Na mabwana wa Ansar wamekuja Maka, tumewaambia huyu kijana peke yake ndio mimi aweza kuwa balozi wangu ndani ya mji wa Madina. Nani alombadilisha Mus'ab? Kwa hivyo wako, kukitokea nafasi watadhihiri na watajitokeza, lakini baone kwamba kweli kutakikana mabadiliko, kweli watu wako tayari kufanya, sio shere na mizozo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Kabla hamu yatoka